Mheshimiwa Waluke ni rafiki yangu mandani wangu mkubwa sana. Tumekuwa tunafanya kazi pamoja. Hata wakati ya campaign ile iliisha, yeye akisimama Jubilee, mimi nikisimama DAP, sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana. Nimekuja hapa kusimama na yeye kwa sababu yeye ni shujaa akiwa chairman wetu na ametuongoza vyema. Waluke ni rafiki yangu. Watu wa Sirisia muko na ndume. Mulichagua mwanaume. Omusahuri nokea kala kuzane kamata huko mbi. Malari kuzo sir. Na ndio maana wakati fulani mnakumbuka wakati Waluke alikuwa ameshikwa. Nilienda nikaona yeye akiwa huko ndani. Na nikamwangalia nikasema Kenya hii iko na ubaguzi sana. Kwa sababu ile makosa wanasema Waluke hajafanya, hata hakuna makosa. Lakini watu wameiba mabilioni ya pesa Kenya hii, lakini walikuwa wanatembea wako huru. Ndiposa mimi nilisema kama Waluke hawezi tolewa, hakuna uchaguzi ungalifanywa wakati wa Senate by election. Waluke ni mwanaume na anaendelea kuwa mwanaume. Na mheshimiwa Waluke tukiwa hapo, kama Gashagwa ameachiliwa, kesi imetupwa mbali. Mimi naomba ndugu zangu Weta na Msalia, kama Gashagwa kesi yake ilitupwa, mbona kesi, wimbi la kesi ya Waluke inaendelea kuyumba yumba kwenye kichwa chake? Mimi naomba mkirudi Nairobi mwangalie hiyo maneno. Tunataka mtoto wetu chairman wetu pia kuwe free, kwa sababu tunampenda mzee huyu Waluke. Pili, niko hapa kwa mambo ya muungano wa Western Kenya. Mkiniona hii